Mjomba, nafikiri kwa sasa nimefikiria muda wa kuweza kupata mwenzangu ama kufunga ndoa. Kwa sababu kila nikijaribu kuangalia swala zima la uwezo limeshakamilika. Namiliki nyumba, namiliki magari. Hata uwezo wa kifedha nahisi kwamba unatosheleza kulitekeleza jambo hilo. Labda kiupande wako na mashauri gani mjomba? Ni sawa mjomba wangu unavyozungumza, ila bado kuna msingi hasa wa ndoa. Ni msingi gani sasa? Sawa sawa. Lazima utafute sheria ya ndoa, usome hasa sheria ya ndoa ni ipi. Kwa maana ukakuta vijana wengi wanaoa baada ya miezi miwili, mwaka mmoja shachana. Ni kweli mjomba, ipo haja. Tuwapelekeni wana bila shaka, kwa wanazuoni mafunzo.
ni katika dini ndoa inatoka hivyo umapini unahitajika ishanga manani heri na baraka njema tani Zetu na sahamu zishike.